pesa mfukoni na hawa mama wakuwa wanakopesha si kukopeshwa. Akizungumza alipokutana na vikundi 14 katika eneo Butali, seneta mteule Naomi Shionga ametaka tatizo kubwa la wakazi hususan na kina mama, vijana na wanaoishi na ulemavu kukosa kutekelezewa maendeleo stahiki kumetokana na wao kutohusishwa kwenye mipango kabla miradi kutekelezwa. Mimi nitataka ile kitu inaitwa public participation. Yeah. Na inasemekana public participation. Yaani nachukua nyinyi na mkalisha, najua miradi zenu ni nini, mahitaji yenu ni nini, kikundi mko hapa vikundi 14. Hata mahitaji yenu si sawa, si ndio? Hata hao wanataka kufanya hii, hao wafanya hii, hao wafanya hii, si ndio? Sasa kwa nini nisikuje nikae na nyinyi nijue shida yenu si mavuli, shida yenu labda ni school fees. Mnataka pesa mkopeshane yisaane, mlipe fees. Labda shida yenu, nukujenga soko. Soko ikule hapa, mkisha jengewa soko. Kuna sikianga kilaji suwanga wamejenga masoko. Wale putali ndi ayuwezi kujenga soko ikule na wamama. Na mimi sipiki mtu vita. Mimi nasema ukwe. Ukwe. Alafu ikule na transparent. Hata wale ambao wanasimamia nyinyi watoke kwenu nyinyi wenye. Wenyewe. Si mimi nimuletea mtu kutoka huko, akuja hapa, hata ajui mahitaji yenu, ajui matatizo yenu. Alafu anasema tu, wacha nilete. Alafu tena wanaanza kupakua. Na hii maneno ya kupakua ndio mimi nimekataa. Bishonga ametaka fedha chini ya ngafu kuwezesha vikundi stahili kuimarisha biashara na maisha yao tofauti na ilivyo sasa. Na women empowerment inahitajika niletee nyinyi pesa. Hizi pesa ni za kutoka kwa serikali, zinakuja kwa kiti ya mama county. Hiyo pesa ikikuja hapa ikuwe ni pesa yenu. Imsaidie kwa maendeleo. Hata kama ni kutengeneza factory ya kutengeneza matofali, imletee faida biashara. Hiyo ni business ambayo ni yetu. Hizi pesa hata zikikuja, inatakikana mkiwa mnataka kununua hata kitu kama mavuli, mununue nyinyi wenyewe, tenda ikuje kwenu wenyewe, kwa sababu hiyo tenda, mimi nikichukua nipea mtu mwingine ndiye akuletea hata hiyo mavuli, ninakushukisha chini. Wewe nyinyi wenyewe mununua mavuli yenye mnataka. Na ikuwe ni kazi ambayo inakuwa na, yani na ustarabu. Alafu unakuja unatuma watu, hata wewe mwenyewe unakuja unajua ile miradi umeanzisha, ama mimi nijue miradi yenye imeanzisha inaendelea ama iendelee. Shida iko wapi? Dachoverene nani nitaongezea wapi ndio iendelee? Iendelee. Si ningoje miaka 5 imefika ndio nakimbia mbio nitaka mandakufa. Ni kama unapumua ni kama leo hewa itaisha. Hiyo mimi sitaki. Kubai, Kapu, Uchumi. Yeah.